Onyesho lililopita. Unapika kitu gani? Unapika ngozi? Nusu saa nzima unakaa hapo utakuta imechafua vihombo, paka imechafua paka vitu vingine vichochafuka. Wae. Asa hapo? Eh. Huo ni ugali tu. Umeomba unga afu mboga? Mboga hamna. Wewe unituma niende kule nikaombe na niliwe matembele pale nyuma ya choo. Mimi sina kamguu kafupi kanene. Kembamba. Kama gonga hapo mimi. Hapo. Ah! Unaita mume wangu? Mbio! Nishtukia tujue taa nimegoza pembeni. Yana alinirushia jua lingenipata hilo. Because of you, okay? Kwani vipi umeelewa? Kuna kitu nashindwa kuomba kwa Kiswahili. Sasa nilikuwa nataka niombe kitu. Tukana mboga, nimepika ugali, nimekula mboga imebaki na malizia kwa sababu unajua sirudiagi mboga. Upo? Wewe sio poa, kaucha. Kulia. Nimenyimwa mboga. Ndugu zangu nimewaiteni. Eh. Yaani kuwaiteni kwangu mimi na bonge la surprise. Surprise gani? Na mgeni wangu, na rafiki yangu, jamaa yangu, huyo ni ndugu yangu, huyo saiba yangu tena kipenzi changu. Eh. Kindakindaki. Anataka kuja mgeni wangu. Eh. Atoki wa mani kweli huyo? Ah, hata mimi niko nataka kusema hivyo hivyo. Anatoka wapi? Anatoka mbali. Qatar. That's Madagascar. Madagascar. Eh? Wewe naye atakuongea uji Madagascar. Madagascar. Yaani wewe mshamba atakuongea kuna mtu mosi umempendea nini huyu jamani? Sasa huyo mtu anatoka Oman. Tangu enzi hizo. Yaani ana miaka 15 hajafika. Lakini alichoniambia yeye surprise yake kwangu anayoipenda ni mwekee cha Uruguay. Yaani ni muziki ama kitu gani? Yaani ngoma kigodoro. Yaani yeye kaniambia raha yake ili nimfurahishe. Kulikoni chochote nimwekee cha Uruguay. Ah. Wewe kwani cha Uruguay mvijui? Kwenye chura. Chura. Wale chura wanavaa vijela bila mwana ndani. Yaani hapa kila kitu kitapatikana kwa sababu mimi sitaki tupikie hapa. Vinali. Kuna rafiki yangu mwingine nimemwambia ndio akafanye masuala ya kupika. Hapa mimi ninachokitaka niache bajeti yangu ya cha Uruguay. Ili nikishatoka naye huko. Nikitoka naye huko ninakuja naye hapa. Nacheza naye cha Uruguay na nyinyi mnacheza tukimaliza tunampigia simu mleta chakula, tunakula, tunakunywa, tunaenjoy. Hiyo ndio raha yake. Manake mama kazikazo ulivyosema yule paka natoka. Na leo Eh, au ndio vyula au sasa. Mama, angalia mwanao alivyonidhimbia. Huyu aende huyu. Bora huyu aondoke. Wewe kufurahia chula wewe. Sasa mimi wife, kwani mimi sina namsupport mama kaskasi na kiuruhai chako. Ah, miguu imetetemeka nini hapo kama sio uone. Pende sasa chula wewe wajui chula. Kufurahia chula. Wewe nae una wivu sana bwana wewe. Hata chula wako kwa maana kuja kumkaa kwenye pua la mume wako. Yaani yeye anaenda kukalisha ya pili. Ah. Ona maendeleo, ona maendeleo. Sasa niwaambieni. Maana mimi na ndege sasa hivi hapo inakaribia kufika airport. Ndio naweza kwenda zangu kumpokea. Mimi nianza kutoka hapa mdogo mdogo mpaka nikifika kule mambo tayari. Panga kamati yako ya Mumbai. Kamati yangu ya Mumbai ndio nyinyi hapo. Mama kaskazi kupanga kuratiba kwa kaskazi mimi kuratiba. Unajua hivi vitu yani kama vile vingekuwa vinafanyika nyumba kwa mwaka mara moja. Eti mama kaskazi. Sasa ndo naenda kuwaleta. Eh. Sema sema nini? Sema nini? Yatakuwa na chura wa buza. Kwa mpalange. Natukuomba. Walete vura vingunguti. Ndogo na kuwaga na miguu yao fulani hivi ukiwaona miguu yao. Kavi kavi ndole vya mbwa. Kula vingunguta wananuka shambo, wananuka shambo. Tupe, nani mimi natakiwa unipange sasa. Nimesema hivi, nyinyi ndio watu wangu wa kamati ya roho mbaya. Wakija hapa chula mtapambana nao. Mboga nako na pande gani? Wewe na kuhusu nini wewe? Sasa mimi jamaa naongea jambo la muhimu. Kama makasikasi alivyosema kwamba sisi tutaenda Kigoma, namwambia tu mapema, amwambie majaliwa. Ah.
Nye nye. Uchulo wa. Uwa mkosi unaleta uo. Misi mimi hapa na wasanua. Sasa sike nambie. Mimi natoa iyela kwa ajili ya wale wakija hapa. Kwa sababu chulo watatangulia kuja. Wale chulo watatangulia kuja na wachaurugwai watatangulia kuja. Ndiye. Kwa hiyo sasa mtaenda kuwanunulia nini mnajua? Gongo. Kigoma. Lakini siku hizi kumbe sio gongo nimesahau. Siku hizi unajua nakunywa nini? Matijini. Unanikumbusha mama mimi visungura. Weka tuweke mali hii. Mimi nampa amulasa. Au nyinyi mnasemaje? Lakini mimi nimesema hivi, bwana nimpe huyu. Hii hela nakukabidhi. Kulia Masai au? Masai. Ni tatu. Can I take money? 1 2 3 4. Mama kaskasi? Wacha basi kuhula nguwesa buguhela kwa watu. Hivi kwani kuyonja kuhusu mimi? Yani mshani alibia shughuli mjue. Na sana hivi, waiteni ya ovyula waje. Sasa mama, ngoja kwanza nikwambie. Ujua ene pia sometime kama vile akizi na kutoka. Nini Kweli mama mtu mzima kama wewe, tusha kwambia kwamba mwenye nyumba ataki kuweka vigodoro. Mwenye nyumba ndio nani? Naona nyinyi, mnanitafuta mimi ubaya. Ubaya gani? Na nilijua kwamba mwisho wa ubaya aibu. Hemu, sometime ukae, utulize akili yako. Wewe unasema nini mama sikuelewi hapo? Wewe mama sikia nikwambie. Sisi hapa tunamaliza mwaka tujashika wewe kundwa zao? Hata mmoja. Wewe utuachie mimi na tukage Kigoma, wewe kuweza. Na nataka kunitia aibu mimi mbele ya rafiki yangu. Mlikubali hela yangu? Mimi kule nataka hela yangu. Mimi nitakula. Mama, unajua vizuri mimi. Utakuta mayai. Wewe unanitakukomesha. Unataka nini? Naomba uniruhusu nimtwange mama katikati. Kwa sababu ameniguta baba. Unaniguta? Hai. Nataka mirasi na nini na muwa leo. Mfuta mama. Najua wa mati. Basi tukuacha na mavi. Sasa sabu. Mati ni sisi. Usijika nini? Ndio sasa tu tinga mimi. Nakwambia je mimi usijite kuzuma sana. Ni gani? Mama. Usijite tinga mimi nakwambia ukweli. Nakusema nyama viwe. Sabana kuna kelele jamani, vigodoro tayari, vigodoro. Mama yako nicho mfanya. Vigodoro hicho hapo kwenye shambola. Macha yote uwa. Msame kwa msame. Kulia, kukulia, kulia. Mina kupasua. Ameyataka ye mwanyewe. Kigodoro inakuwa vipi sasa? Uulize wewe. Kulia amemgeuza mama watu kuwa mandonga kulia. Nia nia. Ona sasa hichi kibeseni chako na chenye kinaenda. Kione. Analia. Nia. Haya. Nimempiga ndio hivi. Go kwai.